maelekezo yanayohusu uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni namba 8 ya tangazo la serikali namba 572, kanuni za uchaguzi wa umma wa viongozi wa serikali za mitaa mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla siku ya uchaguzi, kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza katika mchakato wa uchaguzi, kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji wa fomu na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa, na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Sehemu ya kwanza, tangazo la serikali namba 571, 572, 573 na 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Tarehe uchaguzi, tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Sehemu B, muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 ya tangazo la serikali namba 571 ambalo linasimamia mamlaka za wilaya, na kanuni ya 10 ya tangazo la serikali namba 572 ambalo linasimamia mamlaka za miji midogo, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika vituo vilivyopangwa. Sehemu ya tatu ni muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 30 ya tangazo la serikali namba 572, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa katika vijiji husika. Sehemu ya nne ni wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 12 ya tangazo la serikali namba 572, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Sehemu ya tano ni wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 16 ya tangazo la serikali namba 572, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kipengele cha sita ni kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 16 ya tangazo la serikali namba 572, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi 7 ya mwezi Novemba mwaka 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Sehemu ya saba ni uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 17 ya tangazo la serikali namba 572, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Sehemu inayofuata ni pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 22 ya tangazo la serikali namba 572, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2024. Sehemu inayofuata ni rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 kifungu kidogo namba 3 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 22 kifungu cha 3 ya tangazo la serikali namba 572, rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 hadi 13 mwezi Novemba mwaka 2024. Na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 hadi 13 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Na sehemu inayofuata ni kampeni na uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 ya tangazo la serikali namba 571 na kanuni ya 26 ya tangazo la serikali namba 572, kampeni rasmi za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba mwaka 2024. Muda wa kampeni utaanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni.
Kwa kuzingatia maelezo hayo, ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo, na tuwahimize wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Hivyo, wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, ni uhamasishe wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo kujitokeza kwa wingi kujiandikisha pamoja na siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano ya tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaotuongoza. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.